Hapa kupambana na vigogo wa chama hicho katika eneo hilo kwenye uchaguzi wa nyanjani, huku wakilalamikia kutengwa na viongozi waliochaguliwa. Aidha, vijana hao wamelalamikia kunyimwa nafasi za kazi kinyume na matarajio yao. Sisi kama vijana wa Taita Taveta wa chama cha UDA tumeamua kuchukua nyadhifa za uongozi za kuanzia chairman, secretary, treasurer, kila nafasi ya chama, ili sisi vijana tuweze kuchukua uongozi wa chama kupigania maslahi yetu kama wanachama. Na mimi nimeamua kusimama nafasi ya chairperson Taita Taveta UDA katika UDA. Na jambo la pili ni swala la mkao. Tunataka mkao na Rais President William Samoei Ruto. Wana Rais, tunakuomba tuweze kukutana na wewe ili tuweze kujadili masuala yetu ya vijana wa Taita Taveta, kwa sababu tumegundua hakuna ambaye katika viongozi walio karibu na wewe wanaweza zungumza masuala ya vijana wa Taita Taveta. Hapa kwa kongamano la kuhakikisha kwamba Rais William Ruto ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Kenya ameweza pia kukumbuka vijana kwa nafasi za ajira, kwa sababu tumeona amekumbuka baadhi ya watu, lakini ukiangalia katika ile circle hakuna hata kijana mmoja ameweza kupata nafasi. Na leo hii tuko hapa tukisema ya kwamba we have those qualification, please consider us, we need those opportunities. Kama viongozi wetu ambao tunawathamini Taita Taveta wamekataa kuyafikisha matakwa ya vijana kwa rais wetu, basi sisi tuko tayari kupanga a parallel outfit ambayo itaongozwa na kijana ambaye aliomba kura za useneta Taita Taveta ambaye ni Riga Mwachofi.